Ha, kachoka ugali huyu. Maskini we, kakata tamaa na maisha. Yangu bwana, wacha kitu vituko vyako. Mhm. Alete maelekezo mengine. Shemeji. Kama nilivyokuwa nimekuambia, yule mtu kweli nilifanikiwa kumpata na ilibidi aje aanze kuanza kazi. Lakini sasa amepata dharura. Kasema anaenda sio kumsimamia mume wake, sio kuna nini nini, kwa hiyo imeshindikana. Lakini hamna kilichoharibika. Mimi naomba unipe muda kidogo. Nitafute mtu mwingine ambaye tena namuamini ndo aje akae pale nyumbani. Maana huyu mimi nilikuwa namuamini sana. Sasa kama akapata dharura inabidi unipe muda tena nitafute mtu ambaye namuamini zaidi. Basi achana nalo. Achana nalo hilo jambo. Kwanza imekuwa vizuri mjomba yuko kijijini. Na nishampigia simu mjomba anarudi. Na mjomba unajua tena nikimpa kazi ile mjomba uchawa na uweza. Mjomba nuksi. Nikimpa ile kazi mjomba ndo itamfaa. Yule achana naye kabisa, delete. Basi sawa shemeji yangu, kama wewe ushaongea mimi nani nipinge? Haipingwi. Aka haipingwi. Sasa baba watoto. Sasa vipi kuswala lile la masofa jamani? Si unaona kulivyokuwa kuupe jamani shemeji. Unakuja unakaa chini tena. Kuhusu hilo masofa? Hilo usijali. Wacha kuna jambo langu liko mbele nikilimaliza tu hilo jambo. Utasikia kenta inaingia hapa. Uo mzigo unaingia hapa sio mchezo hapa. Hapa patakuwa kama ofisi ya rais. Wacha nisubiri mimi niwe mpole. Utatisha. Hata mimi nachoka kelele. Zile kelele zako za kila siku. Wewe unamtaka mke wangu, mlete mke wangu nikasema basi sawa. Mimi ni nani nipinge bwana? Nishindane na mapenzi. Kama yalimshinda Titanic, mi nani? Kwa sababu nikienda kwa mkeo analia namtaka mume wangu. Nikija kwa mume huku naye analia namtaka mke wangu. Mi nani bwana? Nikasema ni wakutanishe wapenda nao, Mnajisikia haje labda? Mwanamke mzuri, toto la kimakonde kama hilo limejaa. Mimi sio makonde, mimi wa Kigoma. Toto la Kigoma. Bwana umepata? Toto laini hilo, Safi sana. Sasa shemeji nikupe angalizo. Umemwona mume wako alipokaa? Amekaa kwenye chaga, kwenye mbao. Godoro nishalitoa hapo. Kwa sababu mume ukikujuzi, mwanaume anakujua asubuhi, anakujua mchana, anakujua jioni, yeye anakujua tu, kukujua tu. Nikasema naniharibia magodoro huyu, nikalitoa. Umemwona hapo alipokaa? Tena hapo nimemstai sana shemeji yangu. Huyu mimi nilikuwa namhamishia nje. Ila damu tu nzito kuliko maji, ndio maana umemkuta hapo. Kwa hiyo nafikiri shemeji umekuja utamzingatia. Anakujua ovyo, anatapika ovyo, yani hata sielewi. Unaweza ukafikiri labda sometime kaathirika. Ila tu kwa sababu sisi ni ndugu, tumetoka mbali, tumetoka kwenye tumbo moja. Ndio maana nimemwacha bwana. Kwa hiyo kuwa makini bwana, Ndugu wangu, umeelewa? Na kitu ambacho mimi nataka kupanga, huyu akishapona, mnafunga ndoa, Yaani mnafunga ndoa. Chem, yani sio tu hadi akipona ndo anioe. Yani mimi niko tayari hata sasa hivi hapa nioe. Wapi bwana wewe? Mimi nilikuwa natania tu. Anaweza kukua wapi huyo, Hapo alipo kwanza jiguo pandi mtungi. Mambo ya heng, antena izunguki. Kila upande chenga. Hamna kitu hapo. Mimi nilikuwa natania tu. Na uwe makini mdogo wangu. Asije akakushawishi huyu, maana wanawake siku hizi kwa kushawishi wa jambo. Anaweza akakula gairagai hapo, akakutingishia, mdogo wangu ukajikuta umeingia kwenye dimbwi la uzinzi, Ukapotea. Sasa kuwa makini. Asije akakwambia, ingiza kichwa. Akasema sawa, ukaingiza kichwa ukashangaa na mabega yameingia. Jamani ulikuwa unafanya mweke. Sidongae sawa daftari ya Kiswahili. Nilipoenda shule, mama akarudisha nyumbani. Wewe ni uzembe wewe. Nimekumbuka. Wewe unjaja shule. Mimi najisikia vibafu leo. Kuna sehemu natakiwa niende na baba, sinajua tu. Baba ndio wapi? Penda shule wewe mtoro, tatizo lako. Kuna maisha baada ya shule.
kuja. Basi, nalala kwa nini? Jo. Wachizi toka. Jo, mimi na hela nataka nikupe hela. Mimi na hela. Njoo chukua. Bado ushuzi wewe. Sasa sikiliza. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi katika maisha yako. Haijawahi kutokea urafiki mkubwa duniani kama wa samaki na maji. Ilifika kipindi samaki hawezi kuishi bila maji. Lakini cha kushangaza, samaki akifa, maji hayo hayo ndio humuoshia, wakati mwingine kumchemshia ili binadamu amle. Wewe chizi mbasi kwa hiyo maanisha nini? Utanielewa tu. Sasa nikwambie kitu cha msingi chengine. Hichi unatakiwa uzingatie sana katika kichwa chako. Usiamini kitu chochote wala binadamu yoyote katika maisha yako zaidi ya Mungu tu. Bado mchuzi wewe. Bado mchuzi. Vipi mwana? Nani? Usichizi tu. Apita pita hata simwelewi. Kwani hapa kajifuata nini? Sijui. Ila mimi nataka niondoke mwanangu. Si unanisindikiza? Eh? Twende. Wai basi. Sijakaungua hapa maji. Sijakakauka bure. Tunaishia hapa. Poa basi, tumeenywa nyumbani pale. Lakini tugane. Tugane nini tena? Ile hela ile aliyokupa yule chizi. Na mimi na nenga nipa hela mimi. Ah. Poa poa hela wewe. Ile nimepewa hela na deni, nataka nikalipe mara mwaiko. Lakini usisahau na deni jingine pia. Deni gani tena? Kifo. Kifo. Hey, kifo ni deni ambalo kila mtu lazima alilipe. Kwa hiyo mimi nachokuchii tuzidi kumwomba Mungu atupe wepesi. Tujitahidi tuwe tuna mwisho mwema. Sio uongo uongo unaoleta bwana. Mimi naenda bwana. Ah, poa. Ah. Baadaye. Kubwa. Hilo ni somo gani? Science. Science? Ndiyo. Mimi nachukia sana science. Michael, nimekupeleka shule wende ukajifunze masomo haya. Somo la kwanza ni hisabati. Hisabati itakusaidia sana kwenye kujua hesabu, ili kwenye mahesabu usije ukafanya makosa. Lakini pia somo la pili ni Kiswahili. Somo la Kiswahili litakufanya uijue lugha yako ya Kiswahili vizuri. Lakini pia itakufanya ujue kusoma na kuandika. Ikatokea umeenda sehemu ukakuta usipite hapo, mbwa ni mkali, au utapita kwa sababu unajua kufanyaje? Kusoma. Mimi bwana wana sayansi siwapendi. Siwapendi kabisa na nawachukia. Siwapendi. Na sijawahi kukubali. Lakini baba, sababu gani wanachukia wanasayansi? Wakati wao ndo wanafanya madokta, wanatibia watu, wanatengeneza ndege zinaruka juu angani. Vizuri sana. Wanasayansi ndio wametengeneza ndege hizi. Unaziona ndege? Ndege zinarusha mabomu. Ndege za kivita, ugomvi. Na isitoshe umetengeneza ndege ambayo inaweza kufika mbinguni. Na nia yao kubwa ni kwenda kumuona Mungu. Sasa mimi nawachukia wana sayansi kwa sababu wao wanampinga sana Mungu. Kuna wa kwanza walikuwa wanasema eti
binadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Sasa sisi tumeanza na masokwe, sisi tumekuwa sokwe. Hmm? Ina maana wanampinga Mungu wakati Mungu anasema sisi tumetokana na udongo. Hivi tutarudi kwenye udongo. Sasa sisi hatujatokana na sokwe. Ndio maana mimi nawachukia sana wana sayansi. Hata kama angekuwa daktari gani? Ah, hapana. Mimi siwapendi. Lakini baba, na Kaisari tumwachie Kaisari. Kwa sababu wewe ukachanganya dini na masomo. Sawa, kama ya Kaisari tumwachie Kaisari, na ukienda shuleni ukikuuliza tena, waambie kati ya kuku na yai mkubwa ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba vyote hivi. Wawe vipi hapo? Boss kule. Hawa wana science miona niuzi bwana. Wananiuzi. Na ndio maana nawachukia. Sasa kama na wewe unataka kujifunza masuala ya science. Baba. Mike nini? Nani? Wewe. Wewe acha. Wewe nani? Baba. Bwana hapa. Shindwa katika jina la Yesu. Wewe shindwa katika jina la Yesu. Wewe nani niadie? Shindwa. Michael. Samahani, nilipita pale kwa kina Chema, lakini sikuwakuta na mlango umepigwa kufuli. Dhahiri kwamba pale wamehama. Hivi unafahamu wako wapi? Chema amerudi kwa mume wake, kwa hiyo yeye pamoja na familia yake wote wanaishi pale. Wae. Kwani wewe ni nani? Niangazie mwanga. Nipo kama kipofu mimi, maisha yangu mbele naona kiza. Tafika kweli kituoni mimi. Jamani, kama kuna mtu ananiona nahitaji kwenda kituo cha polisi. Kama kuna mtu ananiona jamani, naomba msaada. Nataka kwenda polisi.